Kelvin Kipchum kama mimi Mkenya namkumbuka kwa kuleta sifa kubwa sana kwa hii nchi yetu ya Kenya. Namkumbuka na sitamsahau kwa sababu sile mbia alikimbia haikuwa mbia ya mchezo. Na ambapo akakuja hapa akasaulikwa na serikali ikamsahau, lakini ni mtu ambaye ameletea hii nchi ya Kenya sifa kubwa sana. So sisi tunasema ya kwamba kwa family ya Kipchum na family ya Wakalenjin wote tunataka kuambia pole na Mungu atatuletea mtu mwingine ambaye atakuwa kama mheshimiwa nini atakuwa kama mwanariadha Kelvin Kipchum. Kwa sababu kama mwanariadha akiwa na coach wake usiku anaachiliwa usiku kwa sababu inamaanisha ana control, ana security ambaye ana control. Kwa sababu ukiona hinji kama Nigeria, Ivory Coast, kama Uganda, ukiona hinji kama Rwanda. Hinji kama Rwanda ni watu ambao wanaangalia maslahi ya wanariadha sana. Lakini sisi hapa hii nchi yetu ya Kenya tunasahau kuangalia wanariadha aso hata pia wachezaji wa mpira. So unakuja unapata kama sasa sisi hapa wakati mtu amekufa ndio serikali inakuwa mstari wa mbele inasema ya kwamba mashishi ya huyu mwanariadha tunaifanya kuwa national, mashishi ya kitaifa. Na ambapo wakati hii mwanariadha amekuwa amekuja hapa na ameleta dhahabu, ameleta sifa kwa hii nchi yetu ya Kenya, hakuwa anaangaliwa. So tumeona wakati tumesikia Kelvin Kipchum, hakuna mtu alikuwa wakati alikuwa amewin hiyo huko wakati alikimbia akawin, tulisikia sifa zake. Wakati amekuja hatukuwa tunamsikia mahali. So wakati amekufa ndio sasa tunasikia serikali inakuwa na usuni sana, serikali inakuwa mstari wa mbele kuwa na uchungu, but ambapo wanajua ya kwamba hawa wanariadha hawaangalii maslahi yao, hawa wanariadha hawana security. Serikali ya nchi ya Kenya haiangalii maslahi ya wanariadha wa hii nchi ya Kenya, imewasahau kabisa. Lakini ambapo wakati wanakufa ndio inawakumbuka. Tunasikia mwanariadha wakati sasa amekufa, na huyu mwanariadha wakati amekuwa hai hatujaona rais akienda kufist familia yake, lakini tunaona leo siku ya matanga tunasikia tu kwa vyombo vya habari ya kwamba rais wa nchi ya Kenya anaenda kuhudhuria matanga. Rais kwenda kuhudhuria matanga na huyu mtu alikuwa amenyimwa security, sisi tunaona kama wana Kenya si haki kabisa. Kama taifa tumempoteza mwenye alikuwa amevunja rekodi Kipto, lakini Mungu airehemu roho yake na iweke mahali pema kwa familia, na waombea Mungu awe nanyi. Lakini tena pia wana riadha mempoteza mtu sufavu sana, lakini Mungu ailemu familia yake, na sisi wa Kenya tunalia machozi kwa mpoteza mtu kama huyo wa muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Tumempoteza mtu mwenye alikuwa na shikilia hata uchumi wetu wa Kenya sana. Mungu ailemu roho yake na alifariji familia yake.